بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على نبي المرحمة سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Ndugu wasikilizaji, tukiendelea na hadithi ya Nabii Allah Nuh alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, tunakumbusha tu kwamba Nuh ni mtume, ametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa Nuh ni mfanyikazi ambaye kazi hii katumwa na boss, na bosi wake ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mfanyikazi yoyote anayetumwa kufanya kazi lazima baada ya kazi zake zile apeleke report juu ya kazi yake ilivyokwenda, arudishe report kwa bosi wake, kazi imekwenda hivi, kazi imekwenda hivi, kazi imemalizikia hivi. Sasa madha kana taqriru Nuh ila rabbih, ilikuwaje report ya Nabii Nuh alayhi salam kwa Mwenyezi Mungu Rabbus samawati wal ardh. Isma'u ila taqriri Nuh. Wasikilizaji, tuisikilize ripoti ya Nabii Nuh juu ya kazi ambayo Mwenyezi Mungu kamtuma ili akaifanye ala wajhi al-ardh. Isma'u. Tuisikilize vizuri ripoti ya Nabii Nuh alayhi salam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ripoti ya Nuh inasema: قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا ومكروا مكرا كبارا وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فَلَمْ يَجِدُوا لَهُمْ مِنْ دُونِ اللَّهِ أَنْصَارًا وَقَالَ نُوحٌ رَبِّ لَا تَذَرْ عَلَى الْأَرْضِ مِنَ الْكَافِرِينَ دَيَّارًا إِنَّكَ إِنْ تَذَرْهُمْ يُضِلُّوا عِبَادَكَ وَلَا يَلِدُوا إِلَّا فَاجِرًا كَفَّارًا رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. إنه تقرير نوح عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام. ريبوتياك نسيما ربي ايوه ملوانغو إنهم عصوني وجواكو من كيدي waja wako asauni wameniasi watabau man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara, vitu walivyovikubali na kuvifuata ni vile ambavyo haviongezi chochote katika maisha yao ya duniani wala ya kesho akhira isipokuwa hasara tupu. Wa makaru, na kila nikiwafanyia dawa hunifanyia vitimbi, tena si vitimbi tu, makran kubara, vitimbi vikubwa kabisa. Wakalu, na walikuwa kiambizana kila kukicha, la tadharunna alihatakum, musiwaache waungu wenu mkamfuata Mungu wa Nuh, wala tadharunna wadda, wala musimuache Mungu anaitwa wadda, wala suwaa, wala Mungu anaitwa suwaa, wala yaghutha, wala musimuache yaghutha, wayauka wa nasra, na Mungu ya Ghutha na Nasra. Hawa ni masanamu ambao ni wale tuliowataja kule mbele kwamba walikuwa ni waja wema, wanachuo ni wao, lakini wakapewa nasaha na Ibilisi kwamba mkitaka huzuni zenu ziondoke
basi chongesheni picha zao na muzieke katika mahali walipokuwa kikaa watu hawa. Sasa hawa ndo Waddan, Suwaan, Yaghuthan, Yauqa na Nasra. Wakad adhallu kathiran, na wamepoteza wengi sana katika njia hiyo. Wala tazidi dhalimina illa dhalala, usizidishe kwa mazalimu isipokuwa dhalala. Mima khatiatihim, kwa sababu ya makosa yao wenyewe. Ukweli wameshauona, lakini kwa maksudi wakaamua kuupa mgongo. Ughriqu, wakagharikishwa. Faudkhilu nara, na wakaingia katika moto. Falam yajidu lahum min duni llahi ansara, na hawakupata yeyote mwenye kuwanusuru na adhabu hiyo. Anayewanusuru, anayeweza kunusuru ni Mwenyezi Mungu tu, na wamemkaidi wakamwasi. Waqala Nuhun, na akasema tena Nuhu kumwambia mola wake, rabbi, ewe mola wangu, la tadhar ala lardi min alkafirina dayara, usiachi chochote juu ya mgongo wa ardhi miongoni mwa makafiri hata nyumba moja. Wagharikishe wote, hata mmoja usiache. Ghadab, hizi ni hasira kutoka kwa Nabii Nuhu, na ameona kwamba hakuna tena natija, na Mwenyezi Mungu kishamlokezia anamwambia waauha, na Mwenyezi Mungu akampelekea wahi kumwambia Nuhu. Alimwambia nini Nuhu? Anahu lan yu'mina min qaumika illa man qad aman. Ewe Nuhu, hakuna atakayekuamini tena miongoni mwa watu hao isipokuwa wale wale waliokwisha kuamini. Fala tabtais, sasa usijali kitakachokuja baadaye. Wangapi wamekuamini? Wanasema ulama utarikh ni watu 80 tu katika miaka yote hiyo Nuhu anapiga kelele mashrik na maghrib, usiku mchana, na kila aina ya wasailu da'wa ametumia, lakini watu 80 tu. Katika riwaya nyingine watu 10 peke yake ndio wanamwamini, wanaingia pamoja naye katika jahazi. Kwa hiyo Sayyidina Nuhu akalitengeza jahazi, na jahazi hilo Mwenyezi Mungu akamwambia, qul nahmil fiha min kullin zawjaini thnaini, tukamwambia Nuh, waingize ndani ya jahazi hilo, min kullin zawjaini thnaini, tunataka viumbe wawili wawili, mbegu mbili mbili, cha kike na cha kiume. Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, katika hadithi imesimuliwa na Ibn Jarir at-Tabari, anasema Ibn Abbas kwamba Nabi Isa alayhi salam siku moja alikuwa anatembea pamoja na nabii na Bani Israili. Bani Israili wakataka kumuuliza Nabi Isa kuhusu habari ya jahazi la Nabi Nuh. Nabi Isa akamwambia subirini. Wakenda mpaka katika pembizoni mwa kaburi moja la zamani mno, akawaambia kaeni kitako hapa. Akawauliza hawariyin, wanafunzi wale, atadruna ma hadha, mnajua hiki mbele yenu ni kitu gani? Faqalu la, akamwambia hatujui. Akamwambia hadha ka'bu ham ibn Nuh, huu ni unyayo au mguu wa Hamu mwanawe Nuh. Saidina Nuh alikuwa na watoto, miongoni mwa watoto maarufu watatu alikuwa na Sam na Ham na Yafith, na mmoja alikuwa kitwa Yam ambaye alighariki baada ya hapo tutamzungumzia. Akawaambia hadha kabu Ham ibn Nuh, huu ni mguu wa Ham mwanawe Nuh, na ili ni kaburi lake hapa. Sasa tunataka kumtoa katika kaburi lake hili, kwa kuwa alikuwemo katika jahazi huyu, ili tupate kumuuliza jahazi hilo lilivyokuwa, kimo chake na hali yake na watu waliokuwemo, tupate habari zaidi kwa watu waliokuwemo ndani ya jahazi lenyewe. Akachukua hafnatan min turab alayhi salam, Isa akachukua kidogo mchanga kutoka katika kaburi lile, akawaambia qum bi idhnillah, simama kutoka katika kaburi lako ewe Ham bi idhnillah, lakini sio kwa uwezo wangu mimi Isa, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu subhana.
Tunavyojua Nabii Isa kana yuhyi almauta biidhnillah, mwenyewe alikuwa akisema wa uhyi almauta biidhnillah, na mimi ninafufua walokuwa wamekufa, lakini si kwa uwezo wangu, mimi sina uwezo wote, biidhnillah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ubri'u al-akmah, na ninawaponya abrasa akmah wal abrasa, walokuwa vipofu, walokuwa hawasemi, walokuwa wana ugonjwa wa ngozi, wote naweza kuwapa tiba na wote wakapoa biidhnillah. Sayyidina Isa akaambia qum biidhnillah, simama kwa idhni ya Mwenyezi Mungu, hii ni kazi yake. Ubriu lakmaha wal abrasa wa uhyi almauta biidhnillah. Akasimama Ham ibn Nuhu kutoka katika kaburi lake, wale walokuwa pembezoni mwake wanasema fa idha huwa qa'imun yanfudhu turab, mara akasimama kiumbe anajikukuta mchanga akitoka katika kabri. Fa idha huwa kahilun, tukamwona mtu mzima mno kazeeka. Isa akamuuliza hakadha kahilt, hivi ndivyo ulivyokufa? Yani ulikufa ukiwa mtu mzima hivi wewe? Qala la, hamngesema mimi sijafa hivi, lakini nilipopata uhai tena sasa hivi, zanantuha sa'atan, nilidhani ndo kiama kishisimama. Fashibtu min ajli, nimekuwa mtu mzima sasa hivi unavyoniona, kwa sababu ya kuhisi kwamba ni siku ya kiama. Yauman yajalu lwildana shiba, siku hiyo ni siku nzito, siku ya kiama. Waislamu, akasimama akatoka katika kaburi lake, akaulizwa maswali na Sayyidina Isa pamoja na wafuasi wake. Hadithna ani safina, tueleze kuhusu jahazi, tueleze urefu wake na kimo chake na upana wake. Akaanza kueleza akasema, as-safinatu kanat laha thalathu tabaqatin, jahazi alolitengeza Nabii Nuh lilikuwa na ghorofa tatu, au lilikuwa na sehemu tatu za kubebea watu. Tabaqun hamala fiha nas, sehemu ambayo waliingia watu na wake zao, wanaume kwa wanawake na watoto wao. Wa tabaqun hamala fiha alhayawan, sehemu moja wakaingia wanyama tu. Wa tabaqun, na sehemu nyingine ya juu kabisa, hamala fihi atuyur, akawaingiza ndani yake ndege, ikawa watu chini katikati, wanyama na ndege juu kabisa. Ilikuwa urefu wake kiasi gani? Akasema 1,100 dhiraa, lilikuwa na urefu wa dhiraa 1,200, wa arduha 600 dhiraa, na upana wake lilikuwa na dhiraa 600. Urefu 1,200, upana 600 dhiraa. Sayyidina Nuh alilitengeza jahazi hili hivyo. Walipoambiwa habari hizi, Ibn Jarir anasimulia anasema, faqala Isa ud ila makanik, Isa kambia basi sisi tunachotaka kujua ndo hicho tu, tumeshakijua, sasa rudi katika sehemu yako. Farajaa mayitan, akarudi tena kufa. Wale wanafunzi walitaka Isa mchukue wampeleke katika majumba na mitaani huko watu wakapate kumwona. Isa akasema, huyu tumemtoa hapa kwa sababu ya dharura tu ya kutuelezea, sasa mtakapompeleka huko katika majumba ya watu, nyie ndo mtampa chakula. Huyu riziki zake ndo zishakwisha, nani atampa chakula huyu? Sasa si kufa sisi, sasa ni kumwombea tena kurudi huko huko alikokuwa, faida tushaipata. Akarudi. Sayyidina Nuhu alayhi salam akaambiwa na Mwenyezi Mungu katika jahazi hilo, fa idha jaa amruna wa farat tanur qul nahmil fiha min kullin zawjayn ithnain wa ahlaka, tukamwambia alikisha pasuka uso wa ardhi. At-tanur wanasema ni sehemu ambayo watu wanapikia, tanuri kwa Kiswahili tunaita, lakini tanuru ulama wanasema ni wajhu al-ardh, uso wa ardhi, ina maana maji
yalipasuka katika ardhi mpaka katika sehemu ambazo watu wakipikia pia zilitoa maji kwa tufani ilivyokuwa. Fartafaati almiyah ila a'la qimam aljabal, maji yakawa mengi mpaka juu ya vilele vya majabali, tufani kaanza. Haya yote ni kwa sababu ya kukufuru Mungu mmoja. Mwenyezi Mungu akamwambia waingize ndani ya jahazi, wa ahlaka, na watu wako, familia yako wewe mwenyewe. Illa man sabaqa alayhi alqawl, isipokuwa yule ambaye maneno yetu na hukumu yetu imeshatangulia kwamba huyo ataangamia tu miongoni mwa watu wako, basi yeye hatoki. Wa man amana, na waingize ndani ya jahazi waliokuamini, hao watu 80. Wama amana maahu illa qalil, na hakuna aloamini isipokuwa watu kidogo tu. Watu wakaingia katika jahazi, wale wanazidi, maji yanaanza kububujika. Mina samai wa mina al-ard, Mwenyezi Mungu anasema fajjarna al-arda uyunan, ardhi imebadilika yote imekuwa aynun min al-ma. Faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir, iltaqa al-ma'ani, maji aina mbili zote zimekutana. Ala amrin qad qudir, kwa amri ambayo imeshapitishwa na Allah azza wa jal. Akausiwa Nabii Nuh, kwanza safari yake ianze na kumtegemea Mwenyezi Mungu na imalizike na kumtifu na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Naam, idha tawakkalta fatawakkal ala Allah, unapotegemea wewe mwanadamu mtegemee Mungu. Wa idha saalta fasali Allah, na ukiomba muombe Mungu. Wa idha staanta fastain billah, na ukiomba msaada kwanza tangulia kwa Mungu kabla ya kila kitu. Wa qala arkabu fiha bismillahi majriha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim, akasema Nabii Nuh ingieni katika jahazi hilo, bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu, majriha wa mursaha. Na hiyo bismillahi ndo chombo cha kuliendesha jahazi hilo. Jahazi lilikuwa halina silaha, halina propela, halina tanga, halina kitu chochote ambacho miongoni mwa majahazi ya kawaida, ni jahazi tu, lakini lilikuwa likiendeshwa na kilima bismillah. Tazama bismillah, bismillahi majriha wa mursaha, kwa jina la Mwenyezi Mungu. Bismillahi hii ndo yenye kuipeleka safina na ndo yenye kuitisha nanga, inakwenda kwa bismillah na inatia nanga kwa bismillah. Majriha wa mursa, inna rabbi la ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu mola wangu ni ghafuru, ni msamehevu, rahim kwa waja wake. Lakini hawa wamechupa mipaka. Wa hiya tajri bihim fi maujin kaljibal, wakipiga bismillah tu jahazi linawachukua juu ya mawimbi, kaljibal. Sasa wote wameingia katika jahazi isipokuwa mtoto mmoja tu wa Nabii Nuh, ambaye jina lake alikuwa akiitwa Yam, katika watu wa ahlul kitabu wanamuita Kanaan. Huyu aligoma kuingia ndani ya safina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Hud, wanada Nuh ibnah, Sayyidina Nuhu wakamuita mwanawe, kamlingania. Alipomuona kwamba wote wameshaingia ndani ya jahazi isipokuwa yeye ndo kawa isolated, yuko huko peke yake, kamlingania. Mtoto, ingia ndani ya jahazi. Mwenyezi Mungu asema wanada Nuhu ibnahu wa kana fi ma'zilin, alikuwa sehemu mbali kidogo na jahazi. Akamwambia ya bunai, ewe mwanangu, we irkam ma'ana wala takum ma'al kafirin, njoo uingie nasi ndani ya jahazi, usiwe mmoja katika watu pamoja na watu makafiri, ingia. Qala, mtoto akajibu, saawi ila jabalin ya'simuni min alma, kwani wasiwasi wako nini baba, hakuna gharka itakayoniandama mimi nitaokoka na gharka hii tu, kwa sababu kuna jabali moja pale refu naliona, saawi, nitalikimbilia jabali lile, saawi ila jabalin ya'simuni, litanihifadhi jabali lile, min alma, kuzokana na maji haya ya tufani hii.
Kala Nuhu, akajibu tena akamwambia, mwanangu, la asima alyaum, leo hakuna kuokoka, min amri llahi illa man rahim, hakuna kuokoka na amri hii na adhabu hii ya Mwenyezi Mungu isipokuwa wale alowarehemu kuingia ndani ya jahazi hili, hawa ndo watakaokoka. Illa man rahim. Mwana akasema, we nenda tu, mimi nshaliona nshaliona jabali hili hapa, tapanda juu ya kilele, hakuna chochote kitakachonisibu. Mwenyezi Mungu anasema, wahala bainahuma almauju fakana min almughraqin. Angalia, Mwenyezi Mungu hakutaka kumuonesha Nuhu mwanawe hivi hivi macho kwa macho, manake bahari inampiga kwa mawimbi yake. Anasema hala bainahuma almauju, yakaweka mbali mbali baba na mwana, ili baba asione vile anavyoghariki mwanawe. Ikampata ule uchungu wa baba, uchungu wa mwana kwa mzazi. Hala bainahuma almauju, lam yurid an yuriya Nuh almasra abnihi, hakutaka kumuonesha miereka ya mawimbi inavyompiga mtoto wake. Akayaambia mawimbi, huli baina alabi wabnihi hatta la yara alabu masra abnihi, ebu waekeni mbali mbali baba na mwana, sije akaona baba namna mawimbi yanavyomchukua mwanawe. Wahala bainahuma almauju fakana min almughraqin, akawa miongoni mwa watu walogariki, walozama katika mawimbi ya tufani, maji hayo. Huyo Yamu akagariki. Nuhu akanadi tena, wanada Nuhu rabbahu faqala rabbi inna ibni min ahli, vipi Mwenyezi Mungu, mtoto wangu yuko wapi? Hajaingia, mawimbi ya bahari yamemchukua, na umeniahidi kwamba niwachukue watu wangu, familia yangu na kila aloniamini. Akasema, rabbi inna ibni min ahli, na mwanangu ni mmoja katika watu wangu. Wa inna wa'adaka alhaq, na wewe umeniahidi kwamba watu wangu utawaokoa. Wa anta ahkamul hakimin, pamoja na hayo yote wewe ni mwenye kufanya mambo yako kwa hikma ya hali ya juu. Sasa kwa nini mwanangu kaingia katika gharka wakati umeniahidi kwamba nitaokoka mimi na watu wangu? Na mwanangu ni qitratun min qit'ati lahmi, ni damun min dami, damu ya damu yangu, blood of my blood, mtoto wangu huyu, ya rabbi, mbona kaangamia? Wa inna wa'adaka alhaq, na ahadi yako ya kweli. Sikiliza jawabu la Mwenyezi Mungu kumjibu Nuhu. Qala ya Nuhu innahu laysa min ahlik, ewe Nuhu, huyo si mmoja katika watu wako. Vipi mtoto wangu katoka katika sulbi yangu, damu yangu, ya Rabbi, unaniambia sio miongoni mwa watu wangu? Kwa nini? Kwa sababu ghayyara manhaj alhaq, kabadilisha ile system ya haki. Baba yake anakwenda huku, yeye anakwenda kushoto, kam khalif baba yake, baba mtume, mtoto kafir. Sasa laisa min ahlika, huyo si wako, huyo si wako, huyo kwa kuwa mbaya kaamua kumkaidi muumba wake. Sasa angalia, walokuwa wamemwamini Nuhu ni watu ambao hata hawahusiani na yeye kina saba, lakini akaambiwa hao ni watu wako. Pale mtoto wake alipokuwa hakumwamini, akaambiwa huyu si wako. Sasa mtoto wake, mtu anakuwa si wake, na asiye wake anakuwa wake kwa sababu ya imani na kuwa karibu na Mwenyezi Mungu kwa kiasi hicho. Sio kwamba baba yangu mimi mtume na mimi nitakuwa mtume, baba yangu mimi shekhe na mimi nitakuwa shekhe. Lazima ufanye kazi kwa ajili ya kujiweka mwenyewe heshima katika hali ya ulimwenguni hapa, fanya kazi. Ndio maana bwana mtume sallallahu alaihi wasallam ametupigia arwaul amthila, watu walipokuja kumwombea mwanamke mmoja katika kabila tukufu la Quraysh, kaiba asikatwe mkono, wakauliza, ya Rasulullah, huyu tunamwombea sisi, innaha sharifa, huyu ni mtoto aliyokuwa ni katika kabila tukufu. Bwana mtume akaghadhibika akasema, waimullah, naapa mimi, lau saraqat Fatima binti la qata'a Muhammadun yada, kama wizi kaufanya Fatima, basi ningemsimamishia sheria ya Mungu. Fatima mwanangu, nyie mnakuja kumwombea mtu mwingine, mwanangu mimi akiiba namsimamishia hadi mtume. Hivi ndivyo alivyokuwa, kama mtu mbaya mtume anaambiwa si wako, japo ni katika sulbi yako na damu yako.
إنه ليس من أهلك إيه نوح، هو هيومو كتك واتواكو، إنه عمل غير صالح، يعني إنه عمل غير صالح، إنه عمل هي عمل مبايا غير صالح، كفانيا فيتندو فيوفو كوانيني أوي باموجا ناوي كوانيني أوي باموجا ناوي كتيه كفانيا فيوفو. فلا تسألني تنا نوح usiniulize tena ما ليس لك به علم، mambo usokuwa nayo elimu hujui kwa nini kafa. Usiulize maswali tena kama hayo. Inni a'idhuka, tena mimi nataka uingie katika himaya. Antakuna min aljahilin, usije ukawa miongoni mwa watu wajinga. Qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilmun wa illa taghfir li wa tarhamni akum min alkhasirin. Sema basi ya rabbi, nimetubu, sitouliza tena maswali kama hayo. Wakaingia katika jahazi likawa linakata maji, tajri bihim fi maujin kaljibal, linakwenda. Wakasema wanachuoni wa Misri walikaa katika jahazi kwa muda wa siku 150. Ikafika siku ya kuamrisha Mwenyezi Mungu maji kukauka. Akanadi Mwenyezi Mungu, kaambia ardh, waqila ya ardh bilai ma'aki wa ya samaa aqli'i, ewe ardh zuia, na mbingu vile vile zuia maji. Wa qudiya al-amru wastawat 'ala al-judi, hukumu ikapita, jahazi likasimama juu ya jabali. Waqila bu'dan lilqaumi adh-dhalimin, Nuhu akamtuma kunguru akaambia, ikatazame kama ardhi imeshakauka au vipi. Kunguru akenda aliona mzoga uko alikokwenda kunguru. Ikabidi aangukie mzoga, hakukumbuka Nuhu kamtuma nini. Akaanza kula pale, hakurudi tena kunguru. Na yeye alikuwemo katika jahazi. Nuhu akamwapiza kunguru, kambia na wewe kuanzia leo hutokaa na watu. Mtizame kunguru leo. Ukipita japo unapeleka mikono kulia na kushoto atadhani unamlenga yeye. Atakukimbia. Kunguru sasa hivi akai na watu kwa likaidi amri ya Nabii Nuhu alayhi salaam. Akatumwa njiwa, njiwa ndo alokwenda akahakikisha ardhi imekauka, akarudi na Nuhu akapata ishara kwamba tayari ardhi imekauka. Wakashuka katika jahazi wakaanza tena life mpya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaykum wa rahmatullahi وبركاته. عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم